أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين محمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kikao chetu cha leo ni mlolongo wa vikao vya darasa yetu tulioiita darasa ya tabia njema. Kikao hiki cha leo ni kikao cha 55, na kikao hiki kwa dakika hizi chache kitaelezea na kuzungumzia nasaha. Katika kikao chetu cha 54 tulizungumza nasaha ya Abu Dharr Al-Ghifari rahimahullah, akiwaambia baadhi ya masahaba. Nasaha zetu za leo ni nasaha za Abu Abdullah Al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika nasaha hizi za Abu Abdullah Al-Husayn, mjukuu wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, aliyejitolea muhanga kwa ajili ya kuinusuru dini hii, mwenyewe alipotoka alisema falsafa yangu ya kutoka ni kwa ajili ya kufanya nasaha. Inni lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan wala zaliman innama kharajtu لطلب الإصلاح في أمة جدي آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر إني خرجت لطلب الإصلاح. Angalia maneno haya, nimetoka kwa ajili ya sulhu, kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hivyo falsafa nzima ya Abu Abdullah Al-Husayn kutoka kuelekea katika ardhi ya Karbala ilikuwa ni falsafa ya islah, ilikuwa ni falsafa ya kutengeneza, ilikuwa ni falsafa ya kuweka vizuri mambo yawe yamenyoka. Pamoja na hayo yote, al-Imamul Husayn alipokuwepo katika ardhi ya Karbala bado aliendelea kutoa nasaha kwa watu waliokusanyika wanaotaka kumuua mtoto wa mtume. Grupu la watu limekusanyika kutaka kumuua mtoto wa mtume, grupu linalodai la kwamba vile vile ni Waislamu,
lakini wanavita na mtoto wa mtume wa Uislamu, wa Waislamu. Kharaja ilayhim fi sahati Karbala mumtatiyan farasa Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa kad akhadha mushafan wa nasharahu ala ra'sihi فوقف بإزاء القوم وقال يا قوم إن بيني وبينكم كتاب الله وسنة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله ثم قال أنشدكم الله هل تعرفونني من أنا قالوا أنت ابن رسول الله وسبطه لا إله إلا الله. Darasa kubwa sana hii. Nasaha, asulhu, kukaa vizuri na watu. Al-Imamu al-Husayn hakupigana, hakuanza vita na maadui. Kabla ya kuanza vita, bado anataka watu wakae vizuri. Bado hataki kumwaga damu. Hataki kutokee ufisadi na uharibifu. La, hataki. Hataki. Al-Imamu al-Husayn akatoka katika sahatul harb. Akiwa katika ardhi ya Karbala. Anatoka kwenda kuzungumza na maadui waache kumuua yeye na kizazi chake. Wakati huo akitoka amempanda farasi aliyekuwa akipandwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii itakupa darasa moja kubwa sana, kwamba kumbe farasi aliyekuwa naye Husaini ibn Ali katika ardhi ya Karbala alikuwa amepanda farasi wa mtume. Itakuonyesha vipi Uislamu kipindi kile ulifikia. Anauawa mtu anayepanda farasi wa mtume. Moja katika makanisa yaliyoko Palestine ni kanisa linaloitwa Kanisatul Qiyama. Kanisa hili, moja ya vitu vilivyohifadhiwa na watu wanapanga misafara ya kwenda kulizuru kanisa lile na kulitembelea kanisa lile, lina kwato ya punda aliyekuwa anapandwa ni Nabii Isa. Kwato ya punda aliyekuwa anatembelea Isa alayhi salam. Kanisa limepata utukufu kwa sababu lina kwato ya punda aliyekuwa anapandwa ni mtume wa Mungu. Husein ibn Ali amempanda farasi aliyekuwa akipandwa ni mtume. Umma haumtambui mtume. Umma ule unaweza kumpiga vita mtu kama yule. Al-Imamu al-Husayn anatoka, anataka sulhu, anataka watu waishi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ad-dinu nasiha. Dini ni kunasihiana. Dini ni kukaa vizuri. Qulna liman, ni kukaa vizuri lillah na Mungu, wali rasuli na mtume wake, wali a'immatil muslimina wa ammatihim, na viongozi wa Kiislamu na watu wote. Al-Imamu al-Husayn amezingirwa, lakini bado anataka watu wawe katika peace,
watu wawe katika amani. Akachukua msaafu, akauweka, akaufungua, akauweka juu ya kichwa. Alafu akasimama face to face na jamaa wale. Akawaambia, inna baini wa bainakum kitab Allah wa sunnata jaddi Rasulillah sallallahu alayhi wa ale. Mimi hapa nilipo, kati yangu mimi na nyinyi kuna kitabu cha Allah na kuna sunna za mtume. Alafu akawaambia, je, nyinyi mnanitambua mimi? Wakasema, anta ibn Rasulillah wa sibti. Angalia jamii ya watu waliokufa dhamira. Wewe ni mtoto wa mtume wa Mungu na ni mjukuu wake. Lakini watu hawa walikuwa hawako tayari kumwacha mtoto wa mtume na mjukuu wa mtume. Bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada. Tunapoambiwa kwamba Uislamu utakuja mgeni, ulikuwa haujulikani, ulianza ukiwa mgeni, na Uislamu utakuwa mgeni, ni mambo kama haya. Hawa, yupo mbele yao mtoto aliyelelewa ni mtume na hawana hisia zozote. Kwa nini? Kwa sababu ile ruhia tuliislam, ile roho ya Uislamu imevuliwa kwao. Kama vile wakoloni walivyoingia katika nchi za Kiislamu wakawapokonya Waislamu Qur'ani yao, wakati walipoitambua kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho la raiba fihi, hudan lilmuttaqin, walipoitambua kwamba Qur'ani ni rahmatan lilalamin, walipoitambua Qur'ani ni dhikra liulil albab, walipoitambua Qur'ani ndio solution ya mwanadamu hapa duniani katika nyanja zote. Kama ni upande wa siasa, siasa ya Qur'ani ndio yenye mafanikio na kuifanya dunia iwe ni kisiwa cha amani na upendo, sio siasa ya kibepari wala kijamaa. Siasa ya kijamaa imefeli, na mmeona kuanzia mwaka juzi nchi za magharibi zilivyofeli katika jambo la uchumi wa dunia, na kila wanapojitahidi, wanavyojitahidi kufurukuta kufanya uchumi wa dunia uelekee mahali pazuri, hauelekei na wala hautoelekea, kwa sababu mfumo wa kibepari uliopangwa si mfumo wa kumfanya mwanadamu akae katika amani na utulivu na upendo. Ni mfumo uliotengenezwa watu watatu wanne wamiliki utajiri wa dunia, waliobakia wao wafanya kazi wao na watumwa wao. Kwa hiyo upande wa economy, upande wa politics na vitu vingine ni katika Uislamu, ni katika Qur'an. Wakoloni walipotambua Qur'ani ni hivyo, wakaja wakatunyang'anya Qur'ani, wakatuambia hii Qur'ani haina maana yoyote. Ukija katika upande wa elimu, hatuna kitabu chochote katika vitabu vya mbinguni kuanzia Taurati mpaka Injili mpaka Zaburi inayotoa umuhimu wa knowledge na education kama vile Qur'ani tukufu. Bali chombo cha kwanza kilichokwenda katika sayari za mbali, na mtaalamu wa kwanza aliyeenda sayari za mbali alikuwa ni Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na Qur'ani ilikusha lisema zamani, in istata'tum an tamfudhu min aqtari samawati wal ardi famfudhu la tamfudhuna illa bisultan. Mkitaka kwenda katika Mars, katika Jupiter, katika wapi, mnaweza kwenda, lakini mnataka sultan, mnataka knowledge, mnataka elimu, mnataka maarifa, mnaweza kwenda. Qur'ani hii tumenyang'anywa, tumewachwa. Ni umma usiokuwa na Qur'an, ni umma unaobeba juzuu 30 kwa kuziimba pasi na kutambua kitu gani kimo mle ndani. Kama thalil himari yahamilu asfara, ni kama vile mfano wa punda, ajallakumullah, anabeba mizigo, hajui alichokibeba ni kitu gani. Tumenyang'anywa Qur'an. Umma huu uliosimama unataka kumuua mjukuu wa mtume, na unasema wewe ni mtoto wa mtume, lakini uko tayari kumuua. Ni umma mayita, ni umma munhadima, ni umma mahazuma, ni umma fashila, ni umma uliokufa. Umma huo ndio umma al-Imam al-Hussein anawaambia, inna baini wa bainakum kitab Allah, alafu wa sunnata jaddi rasulillah. Al-Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad. Yeye ndiye mrithi wa al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, na ndiye mrithi wa Ali ibn Abi Talib Amir al-Mu'minin, na ndiyo mrithi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo, kwa kipindi chake alichokuwepo al-Imam al-Hussein, si kwamba duniani kulikuwa hakuna mtoto wa mtume asipokuwa yeye, bali duniani kulikuwa hakuna mlango wa ilmu ya mtume isipokuwa yeye. Lakini umma huu hauna habari na mtu aliyebeba suna ya mtume. Hal ta'rifuna ni man ana, anta ibnu rasulillah wa sibti. Imam akawaambia, hal ta'lamuna anna jaddi rasulullah, qalu allahumma na'am. Hivi mnajua kwamba babu yangu ni mtume? Hivi mnajua kwamba mtume hana watoto isipokuwa mimi na Hasan? Unshidukumullah, hal ta'lamuna anna abi ali ibn abi talib. Hivi mnajua kwamba baba yangu ni Ali ibn Abi Talib? Baba yangu ndio Amirul Mu'minin, mtu aliyetamkiwa na mtume mwenyewe kumuita kiongozi wa waumini, mtu aliyetamkiwa na mtume ya kwamba ndio kasimul jannati wan nar. Ndio mtu wa kutenganisha watu wa peponi na wa motoni. Hivi mnajua ya kwamba Ali ibn Abi Talib la yuhibbuhu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqun, hampendi isipokuwa mu'min. Ukimpata mtu anamchukia Ali, ujue ni mnafiq. Inasikitisha kumpata mtu anadai Uislamu, anakwenda kuandika kitabu, yeye kitabu chake anafanya research ya miaka isiyopungua 20 kutafuta makosa ya Ali katika maisha yake. Hey, mtu anaitwa doktor, anabeba PhD, yeye research yake, bali sio research yake,
wakati anatengeneza PhD yake ameipata kwa kwa kutafuta makosa ya Ali. Jamii sio mtambua Ali. Jamii sio mtambua Ali. Ametoka Maulaya Ali. Ametoka Yemen. Amepata suria mmoja. Mmoja katika masahaba anamwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tulipokwenda kwenye vita tumeshinda kule, Ali amejichagulia mke mmoja, amechukua kama ngawira yake. Bwana Mtume hajamwangalia, akampa kisogo. Mara ya pili Mtume hakumwangalia. Mara ya tatu Mtume akamkasirikia, anamwambia madha turiduna min Ali innahu waliyukum ba'di. Ali mnamtakia nini? Kila kitu Ali, Ali. Ali mnamtakia nini? Ali ni waliyukum ba'di. Ndiyo kiongozi yenu, ndiyo kiongozi wenu baada yangu mimi. Al-Imamu al-Husayn anawaambia, hal ta'alamuna anna Abi Ali ibn Abi Talib? Ali ibn Abi Talib, sautu al-adalati al-insaniyya. Ukitaka kujua uadilifu nenda kausome kwa Ali. Ali mwenyewe ambaye nikimtaja nasoma uvumilivu wa hali ya juu ambao hauna kifano. Anaona haki yangu inadhulumiwa, haki yangu inachukuliwa, lakini ili umma uwe katika amani, sulhu ninayosema, umma uwe katika upendo na kuelewana, anakubali Ali kuinyamazia haki yake ili umma ubaki katika amani asimwage damu. Fasabartu wa fil aini qadha wa fil halqi shaja ara turathi nahaba. Nikasubiri huku moyo unaniuma, macho hayana amani, naona haki yangu niliyopewa ni Mungu, ni mtume, na mtume inachezewa. Lakini pale asfaftu idh asafu watirtu idh taru ma'hanin wahanin, eh wallah. Lakini nilipoona mambo yanataka nitanazal, nije msikitini niwasaidie watu kutoa fatwa za dini. Watu wamekuja katika uongozi hawajui dini. Nikatanazal ma'hanin wahanin, pamoja na matatizo yaliyopo. Hotuba yake mwenyewe aliyotoa shikshika na shakshaka yake, aliyotoa malalamiko yake, dukuduku lake alilokuwa nalo. Subra. Na anasema si kwamba hawa walionyang'anya hawajui, hawa walionidhulumu hawatambui, la, wanatambua. Walakin haliyati dunya fi ayunihim. Dunia iko tamu shekhe, eh? Gari safi kabisa, gari ya thamani hama, nyumba safi kabisa, chakula safi kabisa, mshahara milioni 50 kwa mwisho wa mwezi, potolea mbali ninauza Uislamu. Unshidukumullah, hal ta'alamuna anna Ali ibn Abi Talib abi? Qalu Allahumma na'am. Qal unshidukumullah, هل تعلمون أن جدتي خديجة بنت خويلد؟ قال اللهم نعم. Hivi mnamjua bibi yangu aliyemzaa mama yangu? Mnamtambua nani? Bibi aliyemzaa mama ni Khadija. Wama adraka man hiya Khadija? Mwanamke huyu aliyekuwa anatoka nyumbani na chakula,
anapanda jabali Ghari Hira alikokuwa mtume anafanya ibada, leo hii jabali Hira limetengenezwa vingazi, mwenye nguvu kama wewe huwezi kupanda moja kwa moja, lazima upumzike katikati. Khadija alikuwa akipanda na chakula kumpelekea Muhammadun al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Akipanda kule bibi huyu tajiri, mali yake yote ikatumika kwa ajili ya Uislamu, yote kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kilima tu tauhid. Leo ni fakhari ya kina mama kwamba lausi Khadija lama qamat la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, isingesimama. Namalizia mazungumzo yangu, mwisho mama huyu ndoa inafungwa. Baada ya kufungwa ndoa, Abu Talib anataka aondoke na mtoto wa ami yake, mtoto wa ndugu yake. Khadija anamwambia Muhammad, ila aina? Anamwambia, hadha albaytu baytuk walmalu maluk waljariyatu khadimatuk. Hii nyumba ya gorofa, ni mwanamke aliyekuwa anamiliki nyumba ya gorofa. Anamwambia Muhammad, hii nyumba iliyopo kuanzia leo ni nyumba yako. Kwa hiyo hauhitaji kuondoka kwenda kutafuta mali pengine nyumba. Ni nyumba yako. Na mali yote niliyokuwa nayo kuanzia leo iko chini ya miguu yako, itumie unavyotaka. Na mimi Khadija, kuanzia leo mimi ni mfanyakazi wako. Jamani, hataki swala watu hiyo. Ad-dinu nasiha. Dini ni kunasihiana. Dini ni kukaa vizuri. Dini ni kuelewana. Al-Imam al-Hussein alikuwa hayuko tayari kuwapiga hawa pasi na kutafuta sulhu na kutafuta amani na kukaa vizuri na wao. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.